Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbina alameen. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa la alihi Sayyidina Muhammad. Kwa majina naitwa mtabibu Maalim Mpiri. Na leo nimeona niwalete vitabu ambavyo vinawafaa kufanya tiba za kisuna na tiba mbadala. Ndugu zangu, wafuatiliaji wa page zangu za Instagram pamoja na YouTube, na wale waganga wa tiba za asili na tiba mbadala, mimi mtabibu Maalim Mpiri nimewaletea vitabu vitakavyowasaidia katika shughuli zenu, vitakavyowasaidia kurahisisha tiba zenu ziende vizuri katika masuala ya nyota, masuala ya njozi na vitu kaza wakana. Hapa mbele yangu kuna kitabu ambacho nimekitunga mwenyewe, na kitabu kizuri sana kinaitwa Dahari al-Ulum. Iki hapa kinaitwa Dahari al-Ulum. Dahari al-Ulum, basi kitabu hiki nufaika kupitia nyota yako. Kimeelezea masuala ya nyota yote, kumjua mtu nyota yake, kufahamu aina ya nyota alokuwa nayo, kufahamu tarehe ya tiba, vitu vingi vinavyoambatana na nyota. Lakini pia vile vile kuna kitabu ambacho ninacho kinaitwa Sihri al-Ayun. Hiki ni kitabu kinaitwa Sihri al-Ayun. Kitabu hiki Sihri al-Ayun, uchawi, elimu na tiba zake. Humu kuna kila kitu. Hii ni kitabu ambacho kinatibu uchawi na elimu na tiba zake. Namna kuweza kumshughulikia mtu aliyefanyiwa Sihri al-Ayun, uchawi wa macho, Sihri al-Dakhal, uchawi wa moyo, Sihri al-Dakhal al-Qulub, uchawi wa ndani ya moyo kabisa. Kitabu hiki inaitwa Sihri al-Ayun. Baada hapo ninakuletea kitabu chenye kutibu maradhi mbalimbali kinaitwa Zain Shufa. Hiki ni kitabu cha Zain Shufa ambacho kinatibu maradhi yote, kisukari, maradhi kukosa watoto, maradhi yote ambayo yanafungamana na masuala ambayo ya watu wenye maradhi, basi kitabu hiki kinaondoa matatizo yote. Ukiwa na kitabu hiki, basi unaweza kutibu mtu yote aliyokuwa na matatizo mbali mbali kwenye maradhi. Lakini pia vile vile na kitabu kingine kinaitwa Mujarab al-Mujarabat. Iki ya Mujarab al-Mujarabat, iki kitabu namba 2. Inaitwa Mujarab al-Mujarabat, iki ya kitabu hiki kina mijarabati, kina mathalasim, kina tiba za kisunna na tiba mbadala. Pia vile vile na kitabu kinaitwa Bukhur, nguvu ya hutu na mananzil. Bukhur, iki ni kitabu cha majini, kumtupia mtu jini, kumuondoa mtu jini alokuwa mbali, kama mtu yuko Nigeria, kama mtu yuko Oman, yuko Qatar, kama mtu yuko Uingereza, ana majini na msumbua. Ukiwa na Burhan, nguvu za utu na mananzil, unaweza kumwagua mtu yeyote, kuwa sehemu yeyote na mtu akafanikiwa. Pia vile vile na kitabu kinaitwa Hayahulb Shikl, elimu ya namba, shikli na utabiri. Hiki kinaleta utabiri wote wa dunia, wale watu wanaoano wanataka kubeti, wale watu wakakubashiri michezo mbalimbali, wale watu ambao wanataka kutabiri mambo katika dunia. Kitabu ni hiki hapa, kinaitwa Hulbu Shikle, elimu ya namba, shikli na utabiri, hiki hapa. Na kitabu pia kinaitwa Mujarabu al-Mujarabat, kitabu namba 1. Na kile cha mwanzo, hiki kinaendelea, uni mwendelezo wake. Na pia na kitabu kimeandikwa Ya Harush Talasimu al-Mujarab. Ya Harush Talasim al-Mujarab. Kitabu hiki ni kwa ajili ya matalasimu tu. Matalasimu yote ambayo unahitaji wewe, basi yako humu ndani. Matalasimu al-Mujarab yana uhakika ya kutibu jambo likafanikiwa. Lakini pia na kitabu kinaitwa Hulbu Shikli, elimu ya namba na utabiri, kitabu namba 2 hiki. Kuna vitabu vingi sana nimevitunga, lakini kwa sasa nimeamua kuvielezea vitabu kama hivi ambavyo ni vichache, vinaweza vikakufaidisha wewe ili kufanikisha mambo yako. Iwe ni mganga au hata kama mtu si mganga, uko nyumbani kwako unahitaji kufanya chochote kile, basi vitabu hivi vipo. Uwezo kuwasiliana na mimi mtabibu Maalim Mpiri, niko Babati Manyara na niko Dar es Salaam. Kokote ambapo wewe ukiona klipu hii na kuona vitabu hivi na kufaa, basi tuwasiliane kwa namba zangu ziko hapo kwenye Instagram. Mtabibu Maalim Mpiri, wa azza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.